Ash. Okay, jazzy no ni mali. Shikamoo bwana. Yes. Hey. Hey, baba jazzy. Yes. Salama. Niko sawa. Hey, lakini ukianza kuongea hivi kizoeli za nivu, nashuku nataka kunikopa bwana. Leo sio jokes bwana. Wacha jokes. Wacha jokes. Hey, na unanuka moshi bwana. Kwani umekesha jikoni ukichoma mahindi? Shita bwana, ni shita bwana. Hey. Shita mimi. Hey, naelewa bwana. Hey, sasa baba jazzy. Yes. Unajua huyu jamaa? Angalia sura. Jagwa bwana. Jagwa. Ngoja. Yes. Uni jagwa. Jagwa mgani? Ule jagwa mimba. Panjuka tu. Panjuka tu. Eish. Unanikaranga papa Jazba. Huyu jamaa namjua bwana. Zuni tike kwenye beach. Tike kwenye beach. Utasikia pambio za huyu jamaa. Ai. Ile pambio ya yeye funda bendols. Ndio huyu. Ndio huyu. Hapana, huyu ni Willy Paul. Huyu ni Willy Paul. Willy Paul? Yes. Namanya Willy Paul. Wamanya. Huyu jamaa memba huyu anataka kuoza hizi. Hapana. Ule mtangazaji wa radio. Obolashi. Mtangazaji anaitwaje? Anaitwa Willy Brother. Willy Brother huyu ni wa Willy Brother. Ngoja kwanza. Huyu ni wa Willy Brother. Ukikuja hivyo unakuja kwa maneno ya radio. Basi huyu ni mbuzi day. Mbuzi day. Mimi ni ule jamaa wa Hapa Kule news. Hapa Kule. Yes. Hapa Kule news. Ile ngoma ya Hapa Kule. Ej. Hapa Kule. Wandaje. Hapa Kule. Wandaje. Kocha kwanza. Unamchanganya bwana. Wameimba hiyo ngoma na nani? Anaitwaje? Rose Mwando. Nikiangalia hii mwili. Huyu yule ameimba inoni mama. Angalia bwana. Kwisha. Wewe rudi bwana. Rudi tuchekeshe kama vile unatuchekeshanga kwa House of Kawangware bwana. Ash. Ati atuchekeshe? Atuchekeshe bwana kidogo. Yule kutopizwa Illuminati atakumaliza saa hizi. Atakunyoa na chupa kwa kichwa bwana saa hizi. Shita bwana. Hey. Mimi nakwambia mtaki kidogo kidogo celebrity. Kidogo celebrity. Ash. Juzi nimekutana na Sauti Sol bwana. Ai, ngoja. Sauti Sol bwana. Hao wanyo limba karanga chapo? Hapana bwana. Eh. Wale walimba najitia kitanzi. Najitia kitanzi. Nimechoka sana. Ajao papa Jazba. Yes. Mtu anaweza jitia kitanzi bwana. Unaweza jitia kitanzi bwana. Sauti Sol ulienda akatoa nguo Big Brother huko. Ndio bwana. Eh, unaweza jitia kitanzi. Walijitolea tu manguo. Mimi na mimi ndio mtu wa kuongea ukweli. Bila Yesu kama Chris Ebeba anasemanga wewe umekwisha. Bila Yesu, yani uko lost. Bila Yesu, hauwezi make. Without God, endi yako ni death, ni destruction. But ukiwa na God, endi yako ni